will find himself on the right-hand side. And Jermaine in for Falcao, who possesses a lot of pace. And just the rocking players, I think Sané might pop up on the left-hand side. Sylvain De Bruyne will stay more centrally. Pep Guardiola aliongoza Manchester City kuaga shindano la kombe la mabingwa Ulaya baada ya kulazwa magoli 3-1 ugenini Monaco. Mbappe aliwaweka wenyeji kifua mbele dakika ya 8, Tavares akaongeza la pili kabla ya kipindi cha kwanza kukamilika. Kiungo Leroy Sane aliwapa City matumaini dakika 71, lakini ni Bakayoko aliwanyanyua wenyeji kwa bao la 3 dakika 77, hivyo kuwafanya Monaco kufuzu kwa bao la ugenini. Kwani katika awamu ya kwanza Manchester City walishinda magoli 5-3, huku jumla ikiwa magoli 6-6. Overlap now from Mendy, the left back, cutting back the cross, Fabinho is there! Square on aggregate, but Monaco as it stands advancing on away. Juventus nao walisajili ushindi wa 1-0 dhidi ya FC Porto. Juventus waliingia katika mechi hii na ubora wa bao la ugenini walipopata kule Porto, hivyo basi kufuzu na jumla ya magoli 3-0. Mshambulizi Diabala aliwapa wenyeji bao hilo la kipekee dakika 42 kupitia kwa mkwaju wa penalti. Bingwa mtetezi wa ligi kuu Uingereza Leicester City aliendeleza matokeo bora aliposajili ushindi wa 2-0 nyumbani King Power. Hii ilijiri dhidi ya timu ya kutoka Hispania Sevilla. Defender Wes Morgan aliwapa Leicester uongozi dakika 27 kabla ya kiungo Albright kuongeza la pili na la ushindi dakika 54. Here's Riyad Mahrez, who's been fairly quiet for a while. Now it's Albrighton, chance to shoot, and he scores! Mark Albright for Leicester City! Atletico Madrid walifuzu katika robo finali hata baada ya kutoka sare ya 0-0 dhidi ya Bayer Leverkusen, kwani walisajili ushindi wa 4-2 ugenini katika awamu ya kwanza. Timu hizo zinajiunga na Barcelona, Bayern Munich, Borussia Dortmund na miamba wa Uhispania Real Madrid katika robo finali. Simulizi ya ITV Michezo ni Ivan Vodohi. It's inside of Sané, Mendy now from an angle sliding through his stones to block it. Silva's cross is turned in. Mendy there once more and